Jambo la kwanza, sisi kama viongozi lazima tupatiane heshima kwa wageni ambao wamekuja kutusaidia kwa shughuli ya maendeleo. Bwana Speaker, while you are away, kulikuwa na vurugu hapa na pale kwa sababu kuna kijana ambaye tulipatia kura kule Mumias East, na mimi nachukua fursa hii kwa wageni ambao wamekuja kutoka kaunti ya mbali kuambia poleni kwa sababu on behalf of Mumias East walifanya makosa kubwa sana. Walichukua kijana ambaye Hajielewi. Hii ni mara yake ya kwanza kuja kwa kongamano kama hili, na kijana mwenyewe Hajielewi. And Bwana Speaker, I want through your office those security officers wa mheshimiwa PK, I want them to be disarmed this morning. Kwa sababu there is no way unakuja na security hapa kuanza kutisha watu na kupiga marisasi ilhali tumekuja kwa shughuli ya kuchangisha pesa ya kusaidia ujenzi wa kanisa. Wale security officers wa mheshimiwa PK walikuja na visu hapa, na nia yao ilikuwa kuchangisha pesa. Uweze kuja hapa unaleta vurugu alafu unaenda bila kutoa pesa yoyote.